before the elections, during the elections, or after the elections. Ni mchecheto wa EVD na OTP mjini The Hague. Na hilo halikufikia kikomo kabla ya kuzua shutuma za kisiasa. Had he, when the violence broke out in various parts of the country, used his own political voice to go to his supporters and to tell them to stop the violence, I don't believe the violence would have reached the level and the magnitude of over 600,000 Kenyans being displaced. Lakini baada ya kurejea, mambo yakawa tofauti. Waliodhani mkutano kati ya Uhuru na Raila ungeishia makumbo na mateke, wao walinoa. Mahasimu hao waligeuka marafiki tena wakubwa na kukumbatia na hadharani. Lakini Ruto ana maoni tofauti kwamba ziara za The Hague zilikuwa za maombi. Mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta na wale wengine tulienda safari mahali fulani, mahali mnajua. Na nyinyi mulituombea. Si ni kweli? Na maombi yenu ilizidi ile ya Paulo na Sila. Mechi ya Harambee Stars ilipata mashabiki wasiokuwa wa kawaida. Na sote tunaenda Uganda bila kujali kabila, bila kujali dini ama chama, sote tunasupport timu yetu ya Harambee Stars. Tunasema ya kwamba timu ya Harambee Stars tunaenda kushangilia ifanye nini? Ishinde. Ifanye nini? Ishinde. Lakini je, bwana Mudhama, ni lipi linalokupeleka huko Uganda? Mimi ni Ingwe na ninapeleka Ingwe huko na Ingwe atafanya kazi. Na mimi ni live member wa Ingwe kutoka zamani mpaka leo. Salala, tulidhani wewe ni mzaliwa Ukambani tena Kangundo. Na ukifika huko, injili yako itakuwa ni ipi? Kwa hivyo sasa huko situko na Wiper? Tusituko na yeye. Si tunaenda kuweka Wiper namna hii tu. Na magoli ya Waganda tuna wipe na tunarudi na ushindi, sawa? Kwa hivyo sisi kama viongozi bali na kuwa tumechakuliwa pande mbali mbali, sisi ni viongozi wa Kenya, tuna mamlaka. Haya, akina Wiper wakiendelea kupangusa, mambo yakaenda kinyume. Jamaa huyu alikipata cha mtema kuni kwa kumpiga mkewe kinyama. Hebu tazama jinsi kina mama hawa wanavirusha mangumi, makumbo, mateke na makofi. Sikonje jamani, yuko mashakani. Kendagor Obadia, makala ya JKJK.